Alimbogo, tuambie nani alipatiwa certificate hiyo ambao ya wipe. Ni nani alipatiwa hiyo certificate? Mimi ndo nilipatiwa interim certificate na tukiwa na huyo Sonko katika Bomas of Kenya. Na kama kungekuwa na mpinzani au yeye angekuwa ni mpinzani wangu, nisingepatiwa interim certificate katika Bomas of Kenya. Alimbogo, tuambie hivi sasa, wewe una maneno gani unaweza kuambia hawa mashabiki wako kutokana na hali yaliyokupata? Sisi tunawaambia mashabiki wetu kuwa wasiwe na wasiwasi. Yale wanayoyasikia ni taarifa baada ya habari, ni mambo ya huko mitandaoni, hayana ukweli, na ukweli ni ule ambao nimeuelezea hapa. Kalonzo, tuambie, baina ya Alimbogo na Sonko, wewe utasimama na nani baina hawa watu wawili? Na mimi ndio kasimama na Governor Sonko kwa vyovyote vile. Na wewe Sonko, nakuuliza hivi, kwani Alimbogo hawezi kusimamia ugovernor? Huyu mheshimiwa kwanza alitaka mimi nikuwe deputy wake. Lakini nikamuuliza, umeona wapi president anatoka president anasimama MP ama MCA? Nikamwambia hiyo haiwezekani, lakini kwa sababu sisi sote ni mandugu. Sonko, wewe umefuatia Azimio Moja, na wewe umekuwa kama huyo mzee anaitwa Raila, na wewe pia unasema kwamba utachange Mombasa iwe kama Dubai, ama sivyo? Unaona kuna shida za sewage, drainage, hizo zote tunaenda kuzifix Mombasa ikae kama Dubai. Kwa sababu Sonko unasema ati majority walioko pwani ni kina nani? Hebu tuambie, tutajie, tuwajue. Na hatutaki kufanya siasa ya ukabila. Mombasa ni ya kila mtu, ni cosmopolitan county, lakini hatuwezi kuepuka hili swala kuwa the majority kule ni Mijikenders na pia wale watu wa Kenya wengine. Kwa hivyo hiyo ndio siasa inavyofanywa na hawa mapolitician walioko pwani, na pia tunaona wanatoa promise yao, na tunaona pia wakubwa wa vyama wanataka watu gani. Tumeona upande wa ODM, sasa pia tumeona upande wa Wiper. Naambia jichungeni, hawa watu wanajua wanachokifanya. Sisi wa pwani tumelala, baadhi yetu tumelala. Juendi, tunaenda wapi? Tutoka wapi? Amkeni.